Katika video hii tutazungumzia masuala ya fedha katika ulimwengu wa creative na maanisha bunifu kwa ujumla. Wiki chache zilizopita niliposti chapisho likielezea na kuuliza swali kwamba je, ni changamoto ipi unakutana nayo kama creative designer? Je, kupata mteja ama kukubaliana na mteja kwenye masuala mazima ya bei? Mimi mwenyewe nilikuwa surprised kwa sababu niliamini kwamba watu wengi wanakutana changamoto ya kukutana na wateja, lakini kumbe changamoto kubwa, matatizo kubwa ni jinsi gani ya kunegotiate, yani kukubaliana na mteja kutokana na service ambazo unazotoa. So katika experience yangu nimejifunza kwamba changamoto kubwa ya watu wanashindwa kutaja bei ama kukubaliana bei na client wanavyokuwa wanatoa services zao ni kutokujua value ya kile kitu ambacho wanachokitoa. Kuweka simple ni katika context ambayo unaweza kaelewa iko hivi. Mtu anavyotoa service ya graphics design, hasa freelancer, pale unakuwa unafanya biashara, lakini biashara unayoifanya ni biashara ambayo unauza huduma, yani service. Sasa kama unafanya biashara lazima ujue value, na value tunakuwa tunaipima katika masuala mawili. La kwanza kabisa tunaangalia kiasi gani tunakuwa tunawekeza, na katika upande wa pili kiasi gani tunatakiwa tu expect baada ya uwekezaji, ambapo lazima tupate faida. Kuiweka katika mazingira ambayo nataka uyaelewe ni kwamba, mfano tuchukulie mtu anafanya biashara ya viatu, either anaagiza kiatu kutoka China ama ananunua pale Karume. Anaweza kama amenunua 10,000, lakini haimaanishi kwamba kiatu hicho atakiuza 10,000, ni kwamba ataweka factors nyingine ambazo zitamfanya aweze kumpa mteja bei ya mwisho kutokana na value chain ambayo imekuwa imezalishwa. Na value chain ya biashara ni kwamba unaweza ukawa na product, na imetolea mfano kiatu, umenunua kiatu kutoka labda Karume. Kiatu hicho utakavotoka nacho mpaka kwenda kwenye eneo lako la kufanya biashara utatumia transport na vitu vingine, labda itaongezeka shilingi 2,000. Lakini pale unapofanya biashara napo labda unalipa kodi, unalipa na vitu vingine, maana yake pia hapo unaongeza tena pesa nyingine. So inaenda labda 14,000. Lakini 14,000 hiyo ni kwenye upande wa operational peke yake. Upande wa pili ambako tunataka tupate profit, inatakiwa tuweke percent fulani. Na mara nyingi wanaofanya biashara ndogo ndogo wao wenyewe wanawekaga profit yao inakuaga mara nyingi ni 2 times mpaka half time. Kwa kusema hivyo na maanisha nini? Ni kwamba kwa mfano mfanya biashara anaenda kununua kiatu maybe kutoka China ama amenunua kiatu kutoka Karume. Anapokinunua kile kiatu kinakuwa 10,000, lakini haimaanishi atakiuza kwa bei hiyo ya 10,000. Ataangalia factor nyingine ambazo zitafanya ile price iweze kuongezeka. Kwa mfano amenunua kiatu 10,000, lakini kukitoa kiatu pale mazingira aliponunua mpaka kukipeleka dukani maybe kitamgharimu shilingi 2,000. So inakuwa 12,000, na maybe kuna 2,000 nyingine inaongezeka ambayo inaingia kwenye masuala mazima ya kodi ya pango pamoja na kodi za serikali kutokana na fanya biashara eneo lile. So inakuwa 14,000. Sasa tukija kwenye ile tunasema profit margin ya wafanya biashara hasa wadogo wadogo inakuwa ni 2 times mpaka half times, nikimaanisha kwamba inakuwa mara 2 ya investment aliyofanya kuipata ku product ile kuweza kukaa pale dukani mpaka nusu. Nikimaanisha kwamba kama kiatu amenunua shilingi 14,000, manake inatakiwa iongezeke tena 14,000 ambapo itakuwa ni 28,000, lakini pia anaweza kaongeza nusu yake, manake inakuwa shilingi 21,000. Kwa maana hiyo mfanyabiashara huyo ili aweze kulinda profit margin yake, kiatu cha shilingi 14,000 anatakiwa akiuze shilingi 28,000 mpaka shilingi 21,000 ndio bei ya mwisho. Na hivi ni vitu ambavyo hata wanunuzi wanavijua, na ndio maana akienda kununua kiatu anamwambia hebu nipe bei ya mwisho, kwa sababu anajua kabisa kwamba profit margin ipo somewhere ambayo yeye mwenyewe anakuwa haifahamu. So anajaribu kuotea. Sasa tukija kwenye upande wa graphics design ama creative industry kwa ujumla, maybe wewe ni photographer, videographer, wote ule mradi upo kwenye creative industry, unatakiwa kwanza ujue value ya kitu ambacho unafanya investment, kwa sababu unavyokuwa creative designer ama mtu yote ambaye anafanya creativity unakuwa unafanya biashara, lakini tunafanya biashara hatuuzi physical product, badala yake tunauza service. Sasa kama tunauza service lazima kuna vitu tunatakiwa tuvizingatie kuhakikisha kwamba tunampa mteja bei ama tuna negotiate bei pamoja kwa kuzingatia kulinda profit margin ya kile kitu ambacho tunachokifanya. So lakini kabla kuanzingatia hayo lazima tuangalie value ya kile kitu ambacho tunakifanya. Sasa kuna factor tofauti za kuweza kupata starting point ya price ambayo unatakiwa umpe mteja, ama nikimaanisha bei kwa wengine ambao mjui price ni nini. So cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kuangalia ni kwamba tunatumia muda gani kuifanya hiyo project. Ninavyosema tunatumia muda gani, na maanisha kwamba let's say unafanya logo design,
wewe utaangalia logo design utatumia muda gani. Maybe hujui, so unachotakiwa kufanya iko hivi. Huwa nawaambia hata wanafunzi wangu kwamba kuweza kujua time ambayo wewe unatakiwa uchaji pa 1 hour, jaribu kuassume kwamba mtu akikupokonya uhuru wako, kukupokonya vitu vyote ambavyo vinakufanya uenjoy maisha, uenjoy uhuru wa kuishi ukiwa huru, ni muda gani? So tuassume wewe unaweza ukasema kwamba maybe mimi nipokonywe uhuru wangu nitauza shilingi 5,000 kwa lisali moja. So kama lisali moja unachaji shilingi 5,000, utaanza kuangalia je, logo naitumia kudesign kwa muda gani? So maybe wewe logo hiyo design una design maybe unatumia siku 3, lakini siku 3 hizo huwezi kufanya kazi masaa yote 24. Roughly binadamu anaweza kufanya kazi mpaka masaa 8. So ukichukua 8 ukizidisha mara 3 unapata 24. So 24 utazidisha mara 5,000 ambayo utapata 120,000. So katika hiyo 120,000 ndio investment ya time kuweza kudeliver hiyo logo. Sasa tunatakiwa tu add profit. Sasa kwenye ku add profit utatumia rules ile kwamba lazima uweke tena nyingine ama half. So utaweka nyingine, manake kama logo wewe una design logo unatumia siku 3, lakini pia katika lisali moja unataka uchaji shilingi 5,000, manake kwa logo hiyo starting point ya price inatakiwa iwe 240,000 kushuka chini, lakini isiende mpaka half, manake 240,000 mpaka 180,000. Hiyo ndo starting point ya price. So the same kwenye issue pia ya motion graphics, nako unapiga hesabu hivyo. So cha kwanza kabisa lazima utambue project yako itatumia muda gani na wewe unachaji kiasi gani kwa lisali moja. So hiyo nimekupa tu roughly kwamba sio lazima uchaji 5,000. Kuna watu ambao wanachaji mpaka shilingi 50,000 kwa lisali moja. Option ya pili ama swala la pili la kuangalia ni swala zima la kwamba hiyo project ina thamani gani. Na ninavyosema thamani ya project ni kwamba unapo design maybe poster ya tangazo la kuuza ubuyu ni tofauti na utakavyo design poster la tangazo la kuuza smartphone, kwa sababu we know kwamba ubuyu bei yake ikizidi ni shilingi 5,000 ama 10,000, lakini kwenye smartphone we know kwamba smartphone inaweza kuanzia around maybe 1,500,000 mpaka 500,000 600,000, it depend. Na hapo pia ni kwamba tunavyo design tangazo maybe la kuuza kiatu kimoja kitakavyouzwa price yake maybe haiwezi kuvuka 500,000, lakini tukija kwenye upande maybe una design poster ya gari, tunafahamu kabisa gari, product moja ya gari ikiuzwa maybe inaweza ikaingia milioni 20, milioni 25. So wakati mwingine pia ukiwa kama creative designer ni kuangalia hiyo project ina thamani gani ili uweze kulinganisha na wewe utachaji kiasi gani. Hiyo ni swala la msingi sana kuangalia. Swala la mwisho kuangalia ni kwamba unafanya kazi hiyo project ni ya nani. Sometimes pia unatakiwa uchaji accordingly na thamani ya huyo mteja. Kwa mfano unapofanya project ya mama ntilie ni mtu ambaye ana value ndogo kwenye market, ana value ndogo ya business yake, na ana value, yani thamani yake ni ndogo pia hata katika system yake ya operation ya hiyo business. Lakini tukija kwenye upande maybe unafanya kazi ya project maybe ya maybe corporate bank, hiyo ni kubwa sana. So unabidi uchaji accordingly, kwa sababu kuna risk nyingi. Kuna risk za time, lakini pia kuna risk kwenye upande wa legal. Let's say kwa mfano una design logo kwa ajili ya mamalishe. Mamalishe ni mtu ambaye maybe anakuwa ni mmoja ama maybe wanakuwa watatu. So kufanya ile project management yake inakuwa ni ndogo, kwa sababu pia hata unavyokuwa wana request changes, mara nyingi decision au majibu ya kwamba nataka ubadilishe hiki na hiki na hiki anakuwa anatoa mtu mmoja. So unaweza kukuta project ya logo design ya mamalishe inaweza ikakucost maybe around up to 1 week, yani wiki moja. Lakini unapokuja kufanya kazi project maybe na benki, changes tu kutolewa lazima bodi ya kurugenzi ikae, maybe pia department husika lazima ikae kupitia hiyo logo. So unajikuta project moja utakaofanya na corporate company unaweza kujikuta una spend mwezi mmoja. Personally nishia kufanya project ambayo ilichukua miezi 3 mpaka kuwa approved na process za payment zianze. So unaweza ukaona kwamba umeinvest a lot of time, kunakuwa na risk nyingi. Risk yake ni kama tu mtu ambaye analima bamia, risk zake ni ndogo kuliko mtu anayelima kilimo cha karafuu, kwa sababu we know karafuu, kahawa ni kuvuna at least miaka 6 ndio unaweza ukavuna. So kwa project ambazo unachukua time kuvuna, lazima uchaji accordingly. Chaji pesa ndefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu time ndefu sana unatumia kuhandle hiyo project, na katika kufanya hiyo project
kuna vitu katikati unakuwa una invest time, lakini pia kuna hasara ambazo unakuwa unaziingia. Nikimaanisha unavyoamka asubuhi unahitaji kula, unahitaji bili ya umeme, bili ya maji na vitu vidogo vidogo, internet, the whole time unavyokuwa unafanya hiyo project. So lazima uchaji accordingly, yani uchaji the way ambavyo thamani inaendana na hiyo project. Utaki kuogopa. So hivyo ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvizingatie. Lakini cha mwisho pia angalia investment ambao umefanya kwenye swala zima la equipment ambazo unatumia. Ni ajabu sana kuweza kuona mtu ambaye maybe anatumia laptop ya milioni 5, milioni 6 kuweza kumdesignia mtu akamchaji poster maybe shilingi 3,000, 5,000, ni ngumu sana. Lakini watu ambao maybe anatumia laptop ya 1,500,000, 200,000, 300,000, 400,000, most of time wanachaji around 5,000, 10,000. Sio wote. Kuna baadhi ambao wanachaji zaidi hapo japokuwa na laptop ndogo, lakini ni kwa sababu wameangalia factor nyingine. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba angalia pia na investment, mazingira unayofanyia kazi, vifaa unavyofanyia kazi. Ni sawa sawa kuweza kuona kwamba zile saluni ambazo mtu anakunyoa tu na mkono akiwa ametumia kitana, huwa tunajua kabisa price yake ni ndogo kulinganisha na saluni ambayo ukienda pale unawekwa kwenye kiti cha kuzunguka, mashine na kunyoa inakuwa haikuumizi, mashine haikuvuti ngozi, unakula kiyoyozi, lakini at the same time pia ukitoka hapo anakuambia nenda pale kafanye massage. So hizo ni factor tofauti ambazo unaweza kujaribu kuziingiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunavyofanya issues za creativity tunafanya business, lakini hatufanyi business ya physical product, tunakuwa tunafanya service. Na cha mwisho kabisa unachotakiwa kuzingatia ama kuangalia ni experience yako. The more unavyokuwa experience, then una muda mrefu, unatakiwa pia kila siku upgrade price zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu demand inakuwa kubwa, kwa maana watu ambao wako more experienced wanakuwa wanatafutwa na wateja wengi kuweza kusupply service ama kuuza service, kwa sababu ni watu ambao they know nini cha kudeliver kwa wateja. So kama unapata request nyingi, basi inamaanisha kwamba na wewe unabidi uweke price ambazo zitakufanya ufanye kazi chache upate pesa nyingi, kwa sababu hiyo ndo main goal. Hakuna kitu kibaya kama designer kufanya kazi nyingi na pesa ukapata ndogo. Hiyo hakuna competition katika dunia hiyo. Unatakiwa jitahidi ufanye project nyingi kadri unavyoweza, lakini zikuingizie pesa nyingi. So hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie katika swala zima la kunegotiate price. Na kumbuka kwenye swala zima la negotiation tunaweza tukasema kwamba ni tabia ya muendelezo, si swala ambalo unaweza ukalimaster ndani ya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. It takes time, inachukua muda mrefu, inaweza kukuchukua hata miezi 6, mwaka, miaka, kwa sababu hata mimi mpaka hapa nilipofikia bado naendelea kupractice na kuendelea kumaster negotiation, kwa sababu kila siku nakutana na client ambao sometimes wengine wanakuwa wajanja kuliko mimi. So na mimi inabidi ni adjust tactics zangu za kuweza kufanya negotiation, japo for the next time tutajadili tactics za kuweza kupangua maswali, kupangua kejeli na kuweza kutako challenges za wateja wajanja, lakini hiyo ni next subject ya video nyingine. Sasa katika mambo yote ambayo nimezungumza, huwezi kuachieve kama usipofanikisha jambo moja. Huwezi ku-upgrade price zako, huwezi kuji-upgrade ku-negotiate na mteja kabla wewe hujajiposition katika ku-upgrade skills zako. Sasa kwenye swala zima la skills ndipo hapo Richstar na prepart yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu na courses nyingi sana ambazo zitakutoa kutoka kwenye level ya beginner mpaka level ya professional. Na courses za Adobe Photoshop, Premiere Pro, After Effects, InDesign, Cinema 4D na kadhalika nyingi. Kuzijua zaidi unachotakiwa kufanya, kwenye video hii nimeweka description pamoja na link ambayo itakupeleka kwenye website ambayo unaweza ukaingia hapo ukaangalia courses nyingi tofauti ambazo zitakutoa kutoka step moja ya chini kabisa mpaka kwenye level ya juu. Na masuala yote ya fedha tunakuwa tunajadili katika hizo courses, ambapo utaweza kujifunza pia jinsi gani unaweza kunegotiate na mteja. Lakini pia kama hujui starting point ni ipi, nikimaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye una wish one day kuweza kuwa graphics designer ama kuwa content creator ama kuwa videographer, photographer, lakini hujui uanzie wapi, it's very simple. Unachotakiwa kufanya, kwenye video description nimeweka link ya Instagram. Unachotakiwa kufanya tu wewe ni kwenda kwenye DM kuniambia kwamba matarajio yako ni nini, then mimi nitajua unajiposition kwenye sehemu gani, ili usije ukapoteza muda kujifunza
vitu tofauti ambavyo havihusiani kabisa na matarajio yako ya hapo baadaye. Baada ya kuzungumza yote, niseme asante sana, lakini itakupendeza zaidi endapo utashare linki hii ya video, utacomment ama utalike, vyovyote utakavyojisikia. Lakini cha mwisho usisahau kusubscribe, na asante sana, tukutane tena wakati mwingine.